Good afternoon and welcome back to the Touchline on Y254. My name is Maxwell Wasike, standing in for Bernard Okumu, who is covering the Olympics currently happening in France. And of course, back to our question we asked when we were starting the program at one, which city is hosting this year's Olympics in France? Which city is hosting 2024 Olympics? And of course, what you need to do for you to win the cash prize available is visit Y254 official Facebook page and get to the comment section and submit your responses. Of course, we shall be sampling them at the tail end of the program to see who would have gotten them right. And of course, from my phone here, I can see people trickling in the comment section with plenty of feedback. And Colonel Bazenga is saying Paris, France. Yobra Kenya is saying Olympics are hosted by city called Paris in France. Njoki Simon, Paris, France. Chokoram Safi, Paris, France. I am Lewis, Paris, France. Buba Smiles, Paris, France. I am Lewis saying Paris, France. Consider me. They have copy-pasted from me all. That looks like hilarious. Maureen Kenya saying Paris, the capital of France. Peter MC JJ, Paris, France, Gishuki Karai, Paris. Oh, of course, everyone is getting it right. So I don't know which criteria. Oh, which criteria that will be used by those at the gallery arena to get to know who would have gotten it right so that they get awarded the cash prizes worth 2,000 at the tail end of the program. Which city is hosting 2024 Olympics? And of course, right about now, we're going to speak about an interesting conversation regarding the state of women's rugby in Kenya. And joining me on the set is two ladies who are coming from the team Impala Rugby Football Club that won Christy Sevens at RFUA grounds last weekend. Of course, Sharon Auma alongside Judith Auma. Sharon emerged as MVP, most valuable player of the tournament. Oh, Sharon emerged as all-time try scorer for the tournament, while Judith was most valuable player for the tournament. So tuko hapa tunaongelea game ya madem bana, unajua tunajibamba tu in Y254. Sharon, mambo poa? Kufiti? Judith, na wewe? Mimi niko poa. Mbona mjenda Ingo Sevens iko Western sahi Kakamega? Mnataka tu kucheza game za home? Sharon, hebu tuanze na wewe. What was the secret behind you winning that award for all top try scorer? Ulifanya nini ndo ulitia bidii sana? What was the secret? Ulifanya nini? Bidii ilikuwa tu ya timu nzima. Oh, it was a team responsibility. Niseme imekuwa long kucheza sevens. Na niseme Impala as a club ndo iko na players wengi wa sevens, na being that tulikuwa tumekawia kucheza sevens, tulikuwa tumeanticipate sana kucheza hiyo tournament. So ilikuwa tu to win. Hakukuwa na option nyingine? Mm. Mlikuwa na psyche, mlikuwa mmemiss, mlikuwa... Tulikuwa tumemiss. Most of the time tumecheza hizo national duties. Na ilikuwa tena turudi tucheze club pia vile tunaendanga huko nje kucheza. So mlijituma? Tulijituma tu. Alafu kawin prize ya try top scorer. Ulifunga ngapi? 15 tries. Hey, na wapili alifunga ngapi? Judi ulikuwa wapili, 13. Oh, so, yani, Impala dominated. Impala Rugby Football Women's Club dominated because they won the overall title after beating, defending the title they had won last season after beating Mwamba RFC Women's version. And now, the top try scorer was from their team and most valuable player as well from their team. And the second best top try scorer was from their team as well. Oh, what a dominance. That's a... UD, mtaki team zingine zishinde, una scoop every award. Yeah. Ama unaiza tu bragu, seme, si kutaka kwetu ni uwezo. What was the motivation behind you not dominating in most categories? MVP, try scorer, na pia kushinda overall title. Yeah, overall title, naweza sema ni as a team, tulijituma sana. Then most of team ilikuwa Kenya Lionesses, of which tuna train pamoja most of the time. So tumeka long sana bila kuchezea Impala club. So tulikuwa tumeagree, this is a win,
na tunaenda kudominate everything. Tunachukua everything from the tournament, of which we did. Bila kuhurumia wenzenu. Bila huruma, tulichukua everything. Umejua kwanza ni challenge juu. Niseme karibu hiyo lineup yote yenye ilicheza sevens, hiyo Christie ya Impala. Mm-hmm. Ilikuwa, niseme half national team players wa sevens na wengine wa 15s. Oh. Sasa ukipata team upcoming kama Rakit, ni watu hii bado wana grow, wakitupiga. Kuna picture ingine tena inaleta ni kama national team na kenye tunafanya. Lakini si mnawahurumia kidogo ama mnacheza, you pretend as if you playing against underdogs. Sasa msiwafunge sana. Hapo unajua lakini nyinyi sasa mkuwa na mlikuwa merciless. Hawezi cheza hivyo kwa sababu our coach was there. Watafikiria mmefix. Sasa atakuja kuuliza hiyo ni nini mlikuwa mnacheza as a national team. But pia Mwamba timu yao ni national team. Sevens and 15. So tulikuwa tu same finali. Yes. So it was a hotly contested game. Si ati mlikuwa mmewalemea sana. Mm-hmm. It ended by which scoreline, Sharon? It was 22-10. 22-10. Na mkashinda trophies, and of course if my cameraman can zoom the trophies on this particular table that was backed by these two amazing ladies and their respective team, Impala of course beating and defending the title they won last season after beating Mwamba RFC in Christie Sevens Rugby football tournament. And of course they are joining us in studio and they have come with their respective trophies they won, of course for the team at the middle, then uko kando MVP na uko kando. This one is not for the team. Oh, the two are mine, ni impact player and MVP. Wow. So Judy alishinda mbili. Yes. MVP na impact player. Hebu tuambie impact player. Is it because you are very resourceful, ulichangia sana ama what does that mean? Impact player. I think ni venye mimi understand. Wewe uko tu all over yani. Yes. Na pia ukiwa kwa game kuna venye game ina change. Uh-huh. Yes. Oh. So it means bila wewe hata huyu Sharon kushinda hiyo nimi yake, hiyo try score yake angeshinda. Tuseme tu kwa ile Judy. Hapa tusishuke. We don't need to sugarcoat. Hapo siwezi sema. Sharon wewe unasisema aje? Ni for tu ya kila mtu. Juu niseme kama Judy tayuko, si wataeka mtu mwingine. Pia huwa atajitolea tu vile anaweza. Oh. So Judy hapa, Judy asiringe sana ati bila yeye ati timu haiwezi perform vile kwa hiyo tournament. Niende alikuwa impact player. So tumpatie hiyo credit yake. Credit yake juu yeye alikuwa. Yeah. But generally state ya rugby women's game iko aje? Wewe unaona tukiwa wapi in the next coming years? Coming years. Mimi hata naona rugby ya madem itaisha by the way. Mbona ishe? Yeah. Reason. Niseme effort wanaweka kwa men's rugby. Si same na women's rugby. Mm. Kama niseme hizi local circuit kama hizi sevens zenye zinaendelea saa hii. Unapata wanaweza tu sponsor 3 tournaments za madem. Niseme Christie, Prince Lu na Kabeberi. Na ilikuwa hiyo ya ingo tuende na I don't know what happened, tuko hapa. Niseme sijui. Mm. Okay, the sport pesa said they can only afford 3 tournaments for the ladies. Mm. So ndo maana tuko na hizo 3 tu, the rest ni men's wataenda. Ni men wana participate. Yeah, we were to go, but sasa sport pesa ikasema for ladies they can only do 3 tournaments. Alafu prize money pia. Mm. Oh, prize money by the prize money. Venye mlishinda mlipewa how much? It was 70,000. Last year ilikuwa 100,000, ikapunguza to 70,000. Sijui hata kama next year sasa itakuwa 50,000 na sasa iishe kabisa. Sasa hapa tunasema ukweli. Judy, mm-hmm, wewe venye ulishinda impact na ukashinda MVP. Out of your 70, how much did you take home? You know, while coming to this studio, I met my friend. Mnajua Mwalimu Kombo? Kombo. Kikechi Kombo, ako in charge of competitions, and even Sasha Mutai, back in the day while I was hosting this particular program, he used to come here more often. He's my good friend. So, nikipatana na yeye pale RFU, yeye pale
ndasema women, men, same level, no playing treatment. Hapana kuegemea sana saidi ya wanaume na madem. Not, I've seen, you know, you guys playing. There is much immense potential in you people. So you need to be supported very well. Yes. The same way machali wanapigwa support, sindio? Sasa hiyo 70. Wewe Judy, kwa hiyo 70 ulipata ngapi? 70 ilikuwa ya team. Mm-hmm. For impact player, nilipewa 10,000. Uh-huh. For MVP, nilipewa 5,000. Oh. So your 70 iko kando. Ni oh, 70 iko kando, lakini sasa yako as an individual winner ya, wa MVP na impact, 15. 15. Na Sharon? Mi niko tuna trophy. Sharon ako tuna trophy. Lakini najua venye ni mabest hivi, ni memorial. Sidhani Judith alimwacha. Sidhani Judith alimwacha. Lazima wanienda mahali wakapiga ka drink, ka wine. And you know, Jen. The producer at the gallery, Beatrice, is saying that, you know, we don't need to laugh because it's not a matter that we should take for granted because you people are playing the same way our male counterparts are doing. So if it is a prestigious treatment, you need to be accorded equitably, ikuwe fair. Yes. So that's why nakusema nikipatana na Sasha pale Orchid ni mwambie nikubaya tu pia madem tuwapatie. He means well for the game. He has been in the game, akona experience, akona passion nini nini. So I'm pretty sure haezi furahia mukisegregatiwa. Lakini Sharon, Judy, Sharon ako pessimistic, aone ni kama kunaweza kuwa na change. Wewe yeah, kuwezi kuwa nayo na kulingana venye sisi tunatreatiwa as madem. Unajua teams mingi zinajaribu ku come up but sasa due to fund maybe zinarudi chini. Naweza pata timu imetoka like kwa Kakamega, timu kama Shamberere. So wanajaribu ku come up but sasa hiyo fair ya kutoka Shamberere to Nairobi kuja ku compete hawana hizo funds nini. So inapata siku ya game, yes, wako kwa fixture but hawakuji. Tulikuwa tumeambiwa tunaenda Kakamega Sevens due to maybe waliona ni kama tukienda huko funds zitakuwa mingi, labda hatujaenda. So more teams zinakosa ku grow up due to hiyo funds. Said ya madem achaliwa kwa sawa. Kwa sababu, truthfully speaking, 70,000 for prize money of a team that has won the overall title is too dismal. Kwa sababu, let's assume mumeenda. Melu wamepewa ngapi? Melu wamepewa 100. 100,000. As still, pia hiyo ni kidogo. Let's assume you going to Kakamega, sindio kucheza, kuparticipate in Ingo Sevens. Yes. You know you need to go a day prior. Mchukue hotel, mbook, mlale. Transport alone na kuchukua hotel for accommodation, it surpasses that figure. So organizers, probably I think what we need to do, we don't need to blame organizers. Pia, maybe they are doing as per their means and what's available. So I think we need to appeal to corporates to, you know, pump their resources into the game. Kwa sababu, Sharon hapa na Judy, they can be good ambassadors. So when a corporate outside there is willing to pump their resources into our game for the growth and development of the sport, that would be better. Amaje, because unakumbuka hizo miaka za kitambo, Kenya Airways, Tusker, Safaricom, wote walikuwa kwa rugby. Squeeze tu ni sport pesa peke yake kama? Sport pesa peke yake na hata ni wa men. Sisi hata tunasaidiwa tu ndani yao. Oh, nyinyi tu ni subsidiary beneficiaries. Wanaona tu ruma, tusiwaache. So what do we need to do, Sharon? Kama stakeholders wa game, both men and women, wafanye nini? Na just stakeholders wa game ni watu wengi. Wewe kama player, wewe ni stakeholder. Coach ni stakeholder. Team owner ni stakeholder. Federation ni stakeholder. Sponsor ni stakeholder. Tufanye nini ndio tuweke game same level ya madem na chali? Sijui wajeka same juicy ya to deliver ama sijui niseme aje. Niseme kwa sahi kwa game za madem hizo rugby to develop wasichana wadogo.
juu niseme national teams, sisi tunajuana national team players most wanatoka is either Mwamba ama Impala. Niseme most players wanatoka Mwamba, Impala, maybe na wengine from other clubs. Tugroishe teams za madem. Niseme tukue wengi kama men. Competition ikue. Niseme sponsors maybe wanaweza check in. Oh, wasibague sana. Pia wakuje waeke pesa yao kwa madem. Waeke effort. Ndo sata mtu anaweza kuwa motivated kukuja kucheza rugby juu. Anajua na compete juu ya nini. Na potential iko, especially at school games. Unajua mimi napenda school games sana. Ukienda coach school games, siendangi tu kuona football peke yake, bake, rugby, unaona potential iko crazy. Iko. So unajaribu kusema, mtu akisikia Sharon alikuwa try scorer wa tournament ya Christy Sevens, but kitu alipata tu ni trophy peke yake, na kona uwezo, ata they will get scared of joining the game. Hey, because of demotivation, hakuna morale, ama... Wacha hata morale. Mm. Niseme hiyo support. Mtu anataka kucheza, anataka participate, na kama uwezi mlipia hata hiyo fare ya kuja hata hiyo training peke yake, participation. Mtu pia anacheza hapo ndiye itwe national team. Mm. Unakuja national team hata kuna kenye unapata huko national team. Mm. Unaona hata mtu kama alikuwa na roho ya kucheza rugby hata sana anaacha tu. Juu hakuna kitu anapata at the end of the day. Kwa sababu Judith, gone are the days we used to say that we playing for the badge at Kenya. Kenya iko hapa, at I'm playing for the country. You also have responsibilities to attend to. You got families to feed, siblings to pay school fees for. Hiyo mambo ya ati kuchezea badge, yes, passion, ile patriotism iko, but pia hii lazima I come through, ama you know, most of players to wako kwa rugby sana. Unaweza pata mtu wako kwa rugby but hana job. So ukisema achezee badge, na hapo ndo anapata food. Exactly. Atachezea badge alafu waenda kule. Afukuzwe rent. Yeah, so hiyo it makes sense. Alafu pia kitu ingine ni hizo games za shule zenye unasema. Back then, mimi nikianza rugby, games za shule zilikuwa poa sana. Kulikuwa na hiyo growth kutoka chini, kikuja juu. So sijui likatikia wapi hapo katikati. Saizi ya hizo games za shule ziko, yes, but hazionekani hivyo sana. Ilikuwa like, coach anezaenda kwa hizo games za shule, angalie players, nini. Apate huko players, wakuja kwa club, to national team. Saizi ni mtu ametoka sijui wapi. From nowhere. Amekuja kwa team. Na yenye hata, hiyo inafanya game. Game ya madem, haigrow hivyo sana. So wakitaka pia, waanzie chini kukuja juu. Tuzi anzie kujuu tukienda chini. Na collapse mmesha pata ya national teams. Collapse probably for national team to go feature in international assignments to represent the country. You know, that is the only opportunity with which you can be spotted by scouts overseas. Na upate kampeni usikie Sharon Akotaki, Judy ameenda France kuchezea club za huko. Hiyo opportunity ime come through. Sisi tumewahi pata. Niseme few players wa national team. Tunapatanga hizo. So mkona hiyo international exposure? Kidogo, si kila mtu. Kama wewe, as an individual, umeenda wapi na wapi? Niseme kucheza, niseme pro, kama si national duty. Yeah. Ya, nimewahi enda South Africa mara mbili. Mm-hmm. Kucheza tennis rugby. Mm-hmm. Mimi na Judith. So mwacha nangi. Na wengine pia watatu wenye wako hapa. Na call up kwa national team, Judy? Wewe kama MVP na impact player, lazima wewe you are very integral. Lazima national team you have to get consideration. Call up imekuja mara ngapi? Ya pro ama ya national team? Ya national team, tuseme ya Kenya. Anytime they do a call up, you have to be involved. Yes. No, so you featured prominently for Kenya. Yes. Na pro huko maju? Ni same tu venye Sharon amesema. Kuna yenye tunangojea on October. So we have to tunafaa ku travel September to US. Oh, looking forward to that. All the very best. So your parting shot, Sharon, what do we do to improve the state of rugby as far as women's category is concerned? Kwa sababu mmesema cash prizes peke yake inakuja kidogo. Sharon ni MVP lakini ni trophy.
Tufanya nini? Tutafute hadi makochi wanajitolea kusaidia tu mademu. Wenye wako na passion? Mm. Yes. Na Judy na wewe unasema aje? Mi venye tu nimesema. I wish yo from down, ile nilikuanga game za shule, to up, irudi, yo growing too ya mademu. Then pia tafute makoches, wenye wanajitolea, to grow. Ah. Lafu hapo kwa cash price. Kuna vya mneza piwa 70 na tuko watu 20. Na tunafaa kugawana za team. All right, of course, it has been an insightful conversation with these two amazing ladies, Sharon Auma alongside Judith Auma. They share the same name and they look like they are twin friends because the engagements have always been together in South Africa for professional rugby and they play for the same club, Impala Rugby Women's Club. They defended the title after beating Mwamba last weekend in Christy Sevens Rugby Tournament and Sharon emerged as MVP while Judith emerged as, you know, oh, Sharon Emaida's top try scorer while Judith was the MVP as well as impact player. And the game as a whole took home Kenya shillings 78,000. Of course, it's the touchline on Y254. Maxwell Asike is my name, standing in for Bernard Okumu, Caroline Paris for 57th edition of Olympics. And we're going to repeat what we asked at the beginning of the program. Which city is hosting the 2024 Olympics, which is the 57th edition of the competition since its inception? Which city is hosting the 2024 Olympics? What you're gonna do for you to win the cash prize available is visit official Y254 Facebook page and go to the comment section and submit your responses, and of course we're gonna be sampling them at the tail end of the program and get to award the winners. My good friend and brother Victor Omar Namunyu is telling me that Lucky Sama is locked, and of course you as well can tell us what's happening in your neighborhood, led by Ali Afula Abubakar, aka Triple A, aka the Sniper. Of course, Nyerere Ward is also locked and watching the show. Tell us what's happening in your neighborhood, Ali, ahead of, you know, the official opening of the iconic homestead, which will be doubled up by a football tournament that will bring a lot of teams together to see the boys showcasing their talent. Of course, we gonna take a short break and we will be back in not too long. Impala versus Mwamba, the highlights are what we're gonna watch during the break. Maxwell Asike is my name. Don't go away, stay tuned. It's the Touchline.